Naam. Katika hapa juu naenda kuona rafiki yangu juu kwa Michelle Yesu. Anisaidia kitabu. Juu kwa Yesu ama? Ame. Mm. Kwa barabara huko. Kwa barabara? Eh. Hey. Na usichelewe. Unajua sheria za Ibom. Usichelewe. Enda haraka haraka. Sijakula. Sawa. Hai. Kwa ndio msichana minie kaji. Hananjaka sana bwana. Mwenye kwa huwa miki. Wako strict. Hata kazo hanyula kwa tutikidisi goro bwana. Dami isi bindu hivyo. Mambo. Eh, poa sana. Uko? Niko. Fumu iko vizuri ama tena bado tu umekaziwa. Oh, lakini nimekaziwa. Asi utafanya aji. But, oh, niko na idea. Idea gani? Yenye wata tushika. Nataka, uvae nguo zangu. Nguo zako? Eh. Sasa tumevaa nguo zangu. Tuende. Kwenu? Eh, tuende nyumbani. Auko serious? Wewe unataka nichinjwe? Hapana. Tumesha vaa nguo zangu. Tunaenda home. Na dadanganya. Nadanganya baba kuwa. Wewe ni best yangu na umekuja tunasoma. Eh, hey, nikishikwa, nikishikwa mimi nitakuaje? Oh ya. Changa bana. Itameke. Eh, hey, itameke msao. Vita. Sasa sinikunje tu nguo. Vikunje. Lakini na nikipatwa. Leo lazima nikule kwa vitu. Nimekaa. Awe, anawa angaji. Awe, beba hata kitamba? Weba, navaa hivyo. Sasa kichwa, ataona kichwa ni mwanaume. Usijali. Sasa mtoi. Sasa, sasa hii, naweza kama taka. Hati ni, hati ni. Hakuna vile nitajishikilia. Sineka kumbuwe ndani. Sawa, weka basi. Ndiyo, sasa ndakwani? Vita. Kini kikatu, wendu utakwame saidi. Sasa hii mapaji hivi. Ah, we, na we wache ushamba bana. Sasa mimi chai vaa hizo. Nafungwa hizo. Sasa hii mkono itapita. Ai, sindio. Ai. Sasa matiti na haiko. Kitambaa, kitambaa. Kitambaa. Mpe dunguo tu nifunge vichwa. Kibati, tuende. Soon. Na ujue, tukifika pale ucheze kaa wewe. Nisionge. Eh, unyamaze. Atakuwa kiniuliza mimi ndio nitakuwa nikijibu saa. Nitakuwa tu. Eh, hivyo tu. Leo itawaka. Sindio? Tena kwenu. Ni watoto wa siku hizi. Nafura sura kama milanga ya choo. Nisi umechelewa. Mimi nikae njaa hapa, nikae njaa hapa. Umeanza tabia za mama yako? Sorry dad. Hata wagonjwa wanaambiwanga sorry. Ni mwenye amekauka tu miguu huyu ndio unasema rafiki yako. Ni huyu? Ehe. Ndio.
habari ya rafiki. Na unge? Najua pia ni mpole, apendangi kuongea. Oh. Ah, sasa ongea kwa niaba yake. Ah, sasa tumekuja, nileta ile ya kuja nisaidia at least kwa kusoma hivi kuna SAB imenishinda. Na nilikuwa nataka at least anisaidie. Kwani mwalimu hawezi? Ah, sasa mwalimu ametupea sisi tufanye. Oh. Sasa anaweza at least kunisaidia examples. Okay. Mimi baba yako nimekuwa mlevi shule. Nilikuwa nafanya vyangu peke yangu. Siku anategemea nani, nategemea nani. Lakini ni sawa kama ni msichana mwenzako. Hiyo niko na uhakika, lakini sawa. Sawa tu, unaweza enda na yeye alafu msaidiane. Karibu, karibu mjini, karibu. Asante. Haya. Msichana wa siku hizi miguu. Sawa kiko. Ala? Huyo. Naona nini? Ni mkono. Ah, ah, ya bu, Dave, ah, ay, nan, kuja.